Ninajua mkiniangalianga hivi mnaona mimi ni mtu wa hapa around. Mnaonanga ni kama mimi ni mtu local. Lakini ukikaribia, ukinikaribia mimi ni mtu international. I am made locally but I am consumed internationally. Hata production ikifanywangwa kuna ile yenye ni ya local consumption na grade 1 ni ya export. Ni zile vitu za kuenda nje. Mkiniangalia hivi ninafaa kutumia shillings. Si mimi ni mtu wa dollars. Jamani, Ana ndio maana mimi hii kazi nawafanyanga ya kuwashughulikia. Siombangi mshahara kwa sababu ninajua nini shillings. Mkianza kuingia kwa maneno ya dollars munitafute. Hapa Kenya kusurvive tulisema ni connections. Connection ya mbinguni mulishapata. Rais alisema atawaconnect kuenda mbinguni, hiyo ingine sasa ni yangu. Mimi nitawaconnect hapo mahali kwingine penye pamebaki. President atatushughulikia, alisema atapiga simu mbinguni, tutengenezewe rooms zetu za dhahabu zikuwe kubwa kidogo, zikuwe na mahali tutachajianga simu, zikuwe na gypsum, proper lighting, na isikuwe bed sita jamani. Ikuwe iko two bedroom and above. Huyo ni president wetu. Na mimi sasa, hizi inchi zingine za hapa, nishindo kuwa connect. Ninajua hujai toka hapo kwenye. I know hujai toka. Lakini nataka nikuambie kitu. Ukitaka kutoka kwenye saa hii, connection ni mimi. Munasemanga eti watu wameenda huko inje, wameteseka, sijui eti wanakaa inje. Wewe unaenda kwa wakora kutafuta agent. Akupeleka inje alafu una expect uenda kupata mahali utaka. Saa hii unaenda kutafuta mtu anakupeleka inje umeniwacha wapi? Otherwise sahi. Kama unataka kuenda ku travel inje, inchi kubwa kubwa kama Canada, Germany, Turkey, kuja tafuta Dowa Tours and Travels. Kampuni imejiheshimu. Kampuni iko na reputation. Kampuni ukiingia inakaa kampuni. Sio mahali unaingia chuo mutaibiwa. Hii Nairobi hii busipo litafuta mutaibiwa na ticketing tunafanya. Unaona passport haitoki saa hii lakini mutitafute tunajua vile zinapatikana. Amutaki kutoroka hapa muache kulipa ushuru. Mutalipa ushuru lakini ninataka kutoka. Mimi mnajua ni mtu wa ngambo. Of course mkiniangalia mimi ninakaa wa ngambo. Nimeona nikienda niwaache nyuma hamutatoka hapa. Ndio maana nimeamua ni wa connect na Dowa Tours and Travels. Ukikuja hapa tunakushughulikia, unaenda huko nje, unafanya kazi, unaomoka, mnaanza kunilipa mishahara. Kwa sababu ninawafanyia kazi ya bure. Alafu ticketing tunafanya kwa nchi zote. Ukianzia Burkina Faso, Botswana, America, Germany, Qatar, kila mahali ticketing nayo tunakata. Hiyo nayo hatubagui, hatuchagui. Otherwise, make sure agent ni mmoja. Kampuni kubwa ni moja. Dowa Tours and Travels.